Juani mwole. Wakazi hawa wamelalamikia kuwa yamekuwa mazoea ya Ajuza huyo kufurushwa kila eneo analoishi, chanzo kikiwa kujihusisha na visa vya ushirikina. Leo imekuwa zamu ya wanakijiji wa Sikusi kumfurusha na kuteketeza vifaa vyake vya kazi. Kumbi akafukuzwa. Akaenda Matonyi akafukuzwa. Ameenda Netima akafukuzwa. Amekuja Kibabi akafukuzwa. Kitu chenye kinafanya wakimfukuza ni mambo ya uchawi. Siku ya leo tumepata nyama ambayo sisi tunaita wasinde, huwa anawafalisha kwa shingo. Ameweka hapo. Tumepata kuku ambazo zimekaa zaidi ya miaka karibu 10 sika hapo. Sasa kumaanisha siku ya leo Sikusi pia naye mahali penye anazaliwa, sisi kama wanakichichi wa Sikusi tumemkataa. Jengo la kwanza kawaida yetu. Kuna machanga kama imehapenya hapa kila mahali. Ndio kwa hizo huko mbelea tangu mwanzo. Bora saa hii ndo mahala maendeleo hatuna. Kumbe huyu mama anachificha hapa akiroga watu. Mildred Nekesa na Karo Nyongesa ambao ni viongozi wa kijiji eneo hilo wamesema kuwa wamekuwa kipokea lalama kutoka kwa wanakijiji kuhusiana na ushirikina, nao wamiliki wa nyumba za kukodisha wakikosa wateja kutokana na mienendo za Ajuza huyo. Kuja tuende kwa soko, huyo mama mwenye ameishi kwa hiyo nyumba, mwenye nyumba ametoa vitu vyake nje. Tuone kama atamrutisha kwa nyumba ama anatoka. Sasa vile tulikuja na yeye paka kwa mahali wameweka vitu, shemeji yangu huyu Shosho alianza kukakua vitu akisema wamechukua vitu zake. Sisi tukamwambia hawachachukua, hebu kakua. Alikuwa anakakua akiendelea, na pale pale watu walijaa. Sasa vitu wenye watu waliona hasikufurahisha watu, hata manyama ya miaka na miaka, kuku ya miaka na miaka, mafuta ya ng'ombe hii minawa miaka na miaka. La kushangaza zaidi ni kupatikana kwa mavazi ya kidini, picha za dini pamoja na za wanasiasa, huku mkazi mmoja akidai kuwa ndoa yake ilisambaratika hivi majuzi kutokana na ushirikina. Shangaza, tumepata hii nguo na yeye ni mtu wa moyo mtakatifu wa Yesu. Sasa tunashangaa unaweza vaa nguo kama hii na wewe ni mchawi. Alafu hii nayo ni ya watu wa charismatic. Na hao ndio wale wanakuwa wanatoa uchawi kwa kanisa ya Katoliki. Sasa sisi tunashangaa sana. Mtu mchawi kupatikana na vitu kama hizi. Sasa alikuja mapema na akamchukua na akaenda akamficha na tukapata vitu peke yake zimewekwa hapo nje. Tumejaribu kungoja tuone maaskari wafike lakini hatujaona mambo yao. Kwa sasa wanakijiji hao wametoa ilani kuwa watakabiliana na yeyote ambaye atadaiwa kuhusiana na ushirikina eneo hilo la Sikusi. Dan Kankuba, Mzalendo TV, kaunti ya Bungoma. Mtu wenu wa kanisa? Mtu wa kanisa huyu. Anamwaibisha.